300, milioni 300, milioni 300, eh? 350, milioni 350, milioni 350, milioni 350, milioni 350, milioni 400, milioni 400, milioni 400, oh, 450, milioni 450 hapa, milioni 450 hapa, 450, 450, 450, 450, milioni 500, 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 510, milioni 510, milioni 510, milioni 510, milioni 510, milioni 510, milioni 510. Ukiona sielekee kudondosha nyundo, maana yake bado wateja wangu. Milioni 510, milioni 510, milioni 510, milioni 510, angalia nyumba. Wateja nadhani mmekagua muda mrefu. Jumba ni la ukweli. Angalia parking. Kule nyuma 70 kota imetulia. Jamani, milioni 510. Milioni 510 ndugu zangu. Milioni 510. Naona hatujafikia bei elekezi. Na kwa mantiki hiyo, mnada huu tutarudia tena wakati wowote. Kwamba leo tunaweza tukaenda hivi hapa katikati akajitokeza na watu wote wamekagua, popote tutarudia mnada, hata tukiwa kule Upanga tutarudia mnada wa nyumba hii. Nikukaribishe mkurugenzi mwenzangu, uongeze masharti mazito. Karibu. Labda nichukue nafasi pekee kushukuru kwa kuendesha mnada ambao uko wazi, na tunategemea ndugu yetu Dr. Shika leo hajaonekana. Tumeona tuweke masharti magumu kwamba lazima ilipwe milioni 2. Hilo ni sharti la kwanza, lakini vile vile lazima tupungiwe vizuri, kwa sababu hataki kuonekane kama tunafanya ubabaishaji. Niwashukuru waandishi wa habari, niwashukuru participant na wale walioshiriki mnada. Mambo mengi mazuri ameshaeleza mwenzangu. Mtajiuliza, mbona nyumba namba 57 hatujauza? Ile nyumba ishauzwa tayari. Bei ilikuwa nzuri, bei imefika vizuri, kwa hiyo mambo yameenda vizuri. Kwa hiyo twende sasa hivi, nadhani nikurudishie Upanga. Asante sana. Na sasa tunaelekea Upanga kwa umoja wetu kwenda kuuza loti namba 2, ploti ile ya Upanga ambayo ina square mita 400. Ni nzuri kabisa, iko pale City Center. Karibuni sana, lakini tukiwa pale, narudia tena, hatutasita kurudia hii nyumba kwa mnada mwingine tukiwa pale. Asanteni sana. Basi tuingia kwenye vyombo vyetu vya usafiri, tuanze kuelekea Upanga. Niwashukuru waandishi wa habari, niwashukuru vyombo vya ulinzi na usalama, niwashukuru katika sote, niwashukuru na wadau wa YONO. Mungu awabariki sana, asanteni sana.